Introducing Julius Muitari Kinyuki, the James Bond of Meru. He is following in the footsteps of Saleh Wanjala, the James Bond of Bungoma. Who won, or maybe I should ask, who would you say got the perfect ride? One hung down the rest of the way, the other sat on. But bottom line, they both attained strange hero status. Each had his own reasons. Sijawahi tangu fanya hivyo paka nifike umri kama hii. How about you, Julius? What did you want? Strange, the things some people do for love. Kinyuki wanted to do it the B way. He waited patiently, and as the chopper's engines roared into life, he pounced. And the rest was pure pleasure and heroism as he waved to those he was leaving behind. Kinyuki, you are the man, I say. You need some motherly advice. Afande, tell us what happened between the time Kinyuki grew wings to the time you found him. Mtu mmoja akakimbilia ndege na akahang na akaenda na yeye. Tumeshinda kumutafuta usiku mzima mpaka leo. Leo ndiye amepatikana mahali inaitwa Mlingene sublocation. It's all about going for what you want and not allowing anyone to stand in your way. Raila na Wetangula waziwazi watoke njiani, Jubilee iende nyumbani. Yes, Steve, that's how you do it. Hiyo ni kawaida, lakini usiseme ati lazima. This world is full of surprises, Otuoma. Bwana asifiwe! Bwana asifiwe huko! Munya, born again, or just doing a mumunya thing? Wanataka mimi ndio ione. As always, politics is unpredictable. Aendele na munya e. Aendele na munya wetu. Ndio maana. Nasema aende mbele. The verbal wars are raging. Shirika ujasusi ambaye analipa pesa na serikali, pesa ya raia, ndio inatumika kila mara kuiba kura. Ati anasema tunatumia National Intelligence Service ati tuibe kura. Ati anasema kuzunguka kwangu kuomba watu wajiandikishe ni kuiba kura. There was even talk of Ugandans and Ethiopians involvement. Anajaribu kuongeza ulete watu kutoka eneo za nchi jirani kama Uganda, kama Ethiopia, tunajua. And we can now link up with William Ruto reporting from Trans Nzoia. Leo wamesema ati wageni kutoka Egypt, wageni kutoka Sudan, sijui Ethiopia, ati wamesemekana watapiga kura 2017. And he'll still say gazeti ni ya kufunga nyama. Tunajua sisemi tuongo bila thibitisho. How did Murkomen report the story? Nimesikia ule mtu wa kitendawili amesema leo ati watu wa Trans Nzoia ati sio wa Kenya ni wa Uganda. Ati nyinyi ni watu ambao mzikuwe registered kuwa voters kwa sababu amehesabu Trans Nzoia county ni Uganda. It is the politics of symbolism. The dance. Come baby come. Or go away baby. Sometimes the fly dance does just fine. That's when the communication is non-verbal. But it is the words that matter. Kimya, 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 kimya. Kimya, kimya, vijana hapo, kimya. Emmanuel Juma, Bullseye, NTV.